to the R.O.Y.S, and this is where we raise youthful soldiers for Christ. I am your host, Grace Mishere, and today we bring you back to Nakuru County to Goshen Sacred Girls High School. It is a girls boarding high school right here in Nakuru County, and their motto is Unleash Your Potential. So we want to see just how much potential that the girls have. We are going to enjoy drama, poetry and music and dances from them. You don't want to miss any part of the show today. We had a wonderful time with the girls in praise and worship. It was great, led by one of the R.O.Y.S members named Peter. Also enjoyed the wonderful talents of the girls. So stick around with us as we begin right now with the hot topic of the day. Passion imekuwa mingi sana. Si ndio? Kwa wazazi, kwa wanafunzi, kwa kila mtu. Self destruction. Huyo kama ako hapa ameingia kwa kategoria ya nyuma ya hema, si ndio? Tuonane tusaidiane. Hiyo tuwezi kuisema tu hivi. Kuna process na procedure yenye huwa tunafuata ndio mtu atoke kwa depression. Kwa sababu ndio ufike depression, haukujikuta depression pap, si ndio? Si kuna kasafari mtu anapitia discouragement, kuonewa nini, ndio ukafika kwa hiyo part, ndio unaanza kujihamu. So, tuonane tusaidiane. I'll give you the process that you go through so that you can get healed ama utoke hapo. Sometimes I feel like I am fighting my inner self, and it is the worst feeling. I'm that person who does not know how to tell a person my secret. How can I save myself from this? Yeah, kuna watu wao tunaita mela, tuko na melancholy, sanguine na choleric. Wambo yao wanajiekeaga. But I want to tell you today, a problem shared is a problem solved. Halfly solved. Sindio? Nikusema, ukiongea. Unaona hata mimi nikikuta mtu analia, mimi simwambiage aache kulia. Acha alie kabisa. Akimaliza kulia, unakuta amesema, acha nikwambie sasa. Lakini senye analia unamwambia relax. Nakwambia ata solve. Akienda kuongea, "Hui guy, nimekumbuka." But you give him time. Akimaliza, hiyo kulia huwa inatoka na hiyo uchungu. Unaona? So a problem shared is a problem half solved. This is what I always say. If wewe si mtu wa kuongea sana, at least get a confidant. Tafuta mtu tu, either best friend, a family friend, mama, my dad, whoever you know is your good friend, mumwagirie. Kwa sababu ukinyamaza na kitu, hiyo unanyamazia ndio huwa inakumaliza. Na kumbe ungesaidika tu ungeongea. Na kuna watu wako wakusaidia watu. So usinyamazie kitu. Ukiwaisikia kuna kitu, unasikia hii inanisumbua, iongee. Sawa? Haya. At times, mi hujitolea kabisa kwa kusoma hadi, na take 3 hours. But result zangu si impressive. Si impressive. Na unapata mwingine walai hasomi. Na anapita, mnaelewa hiyo story? And I'm saved. Lakini ya tabia, inajisema. Unaona?
wacha tuseme hivi. Kuna watu saizi, niwapee example, sindio? Kuna watu ukimbia, sindio? Kwa watu wenye ukimbia, wenye wanashindaga marathon na nini? Umeona wakikuyu wangapi? Kamoja kwa watu mia, sindio? Hizo tunasemaga tuliachia nani? Wakale. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu tu maumbile wameumbwa hivyo. Sasa so, unajua sidi ya Mkikuyu ataanza kukimbia hapo akiwa katikati anakumbuka kadil fulani. Nao biashara tukiangalia nani sana sana? Sinaona? Sasa hebu imagine Mkale anajaribu kuja kuingana na biashara. So, sinaona kuna vile tu atafanya, lakini kuna vile tu, si ndio? Kama Mkikuyu anasema huko hata mimi naweza kimbia. Na kautambi, anakimbia huko juu, anasema mimi leo tunakimbia na nyinyi. Ah, Mkale anamwambia tunakimbia na wewe, fanya hivi wewe ndaga, tutakuja. Eh? Na anakushika. So what do I want to say this? Kuna watu masomo, na siseme usisome. Kuna watu haingiagi, lakini usi kusema wewe ni bure. Unaona? Usijue hapo. Wallahi hata unaweza kuta umwambie sasa wewe hata ujokoka unanishindaga aje wewe. No, kuna mwingine asomi naturally ameumbwa hivyo. Ni chopi tu, mimi niko na watu tulikuwa tunasoma nao shule. Ninyi mnasoma mnasoma, yeye amefukuzwa juu ya panu. Anaenda 3 months, 2 months au yuko shule. Wallahi akikuja mzee anaweka chini nyinyi wote. Siku na watu kama hao. Actually anakutishaga notebook yako, anakuambia hebu nione, acha nipitie. Anapitia siku mbili. Ah, anakuweka chini. Na wewe umeng'ang'ana. Nataka kukuambia hivi. Don't get discouraged. Ile grade Mungu atakupatia ndio ya yako. Na usiangalie mwenye amepata A. Wewe angalie yenye umepata. Na wewe do your best. Let God do the rest. Umeelewa? You do your best. Let God do the rest. You'll be surprised tukiingia kwa field wewe utakuwa number 1. Kuna watu masomo mengi lakini ukiwapeleka kwa field, ayayayaya, they are perfect. Number 1. So find yourself. Wewe ingi, sema Mungu, mimi nitangengana penye nitaweza. Lakini sitangengana nishindane na nani? Sifanyi nishindane na fulani. I'm doing my best. So do your best, leave the rest to God. Usikufe moyo. Uyu kwanza unasema ajokoka, umeokoka. Kuna place yako. To get out of search, but nimeshindwa. Na nimeambukiza wanaume wengi ugonjwa. And sahi, I feel guilty. Nataka ushike hii point amesema, I have been trying to get out of search, but nimeshindwa. Tumekubaliana venye niwaambia ni kapepo, is a demon. Kusi kama ni kitu, kama ni maji ulikuwa unakunywa pale kikombe, ufikishe nusu usikie umeshiba, unajifosiki kukunywa? Si unawacha? Na hii yenye unakunywa unasikia umeshiba lakini unashindwa kuacha. Hiyo ni nomo? Si ni kashetani? So, nikawaambia hii maneno mtu asijiingize. Ukijiingiza kutoka, kuingia ni? Kutoka ni? Ngoma. It is a war. And what it does, when you unazidi ukiingia tu uonje. Hey, sijui ni nini na apeni. Unasikia tu kuendelea. You want to go deeper. You want to explore more. Unaona? So if you can, avoid it as an onset. Unaona? So, wewe ni kandidati wetu ya nyuma ya hema. Tuombe na wewe. Na tukusaidia venye utaachana na hii maneno. Sababu lazima ikatwe. Lazima tukate hiyo connection. Sindio? Simonona maneno yenye nilikuwa naongea hapa inajirudia. Evidence ingine sitaji kwa pezi. Natoka tu hapa tu. Sindio? So kama ujadhubutu, sijiingize kwa tabu. Sindio? I have a sister who used to pass well in her exam, but when she sits on her KCSE, she failed and wanted to kill herself. And as we are talking, she does not believe in God anymore because she thinks that it is God who failed her. How shall I help her? Kuna mahali Mungu anakujia hapo? Hello? Nani anajua story ya Joseph? Joseph wa Bible?
life yake ikianza ilikuwa so smooth, si ndio? Eh, ilikuwa poa. Life ya Joseph. Haikuwa poa, si ndio? Lakini Mungu alimwacha. Alitoka akauzwa na baba yake, akauzwa kwa Potiphar, dakika mwisho akapelekwa jela. Lakini alipotoka jela alitoka akiwa nani? Mfalme, si ndio? Usikue discouraged na yale mambo yanatokea. Wengine wetu testimony zetu tulipitia manjia zingine mashamba hivi. Tuko tunakula vitu zinaitwa mashakura. Usisikia? Eh, hey, because tuko tunaingia kwa kukosa do, ukiingia kwa hoteli unaitisha menu. Wanafikiri ni venye unataka kuchagua samaki. Eh, ama kitu mzuri. Kumbe unaangalia budget. Unaona hapa niko na 50 bob. Nikijaribu niitishe kitu fulani, mimi nitachonga viazi. Unaona? Lakini siku ya leo is not the same. So ukifail hapa, sio kusema utafail hapa pengine. Usikuwe discouraged ati ulimaliza form 4 na ile grade ulikuwa unataka si yenye ulipata. Nani amekwambia hiyo ndio ndio life? Nani amekwambia wewe huwezi kuwa kitu kubwa? Ni uende useme sawa. Mungu asante kwa hii nimepata. Nionyeshe the next step. Let me tell you. Mimi si kuenda university. Na sio kutaka. Sio kudharau ni dharau, singetoboa. Lakini nimeandika graduate wa tatu. Hello? Unaona? Si kuenda, lakini nimeajiri graduate. Unaonaje hiyo system? Ona venye Mungu fanya kazi. Sasa ningekaa pale niseme oh, mimi nimeisha, si kuenda university, maisha yangu imeisha. Eh? Lakini Mungu ameniwekea huko, eh? Nitasaidia wengine, si ndio? Sasa ona, sio lazima ufike hizo level. Mahali umefika ukubali Mungu akusaidie kwa hiyo. Kumbe wewe utaandika watu wamesoma kukuliko. Kwa sababu ukijiamini na uamini Mungu, eh? Utatoboa tu. Kwa maisha, utatoboa. So usikuve moyo, kenye utapata. So long as it is your best. Unajua kuna mingine utapata na unajua tuwe ni kucheza tu ulicheza. Lakini kuna mingine ulisoma, ni ikakata tu. Sindio? As long as it is your best, you can become the best. We hope that you have learned something new from today's hot topic. Truly, these girls have a lot of potential. We are going on a very short commercial break. Stick around with us. There's much more coming right to you from Goshen Sacred Girls High School.